nani kijush lugha ya Yesu anayongea. Hatimaye nimewapata. I got them. Charlie. Niso, jamani, I'm sorry. Oh. Wow. Tupo na chief kuka yetu. Editor. Editor, hello. Dankeschön. Dashali, hi. Oh, jamani, leo mmoja kula chakula cha Kiafrika. Tanzania to the world. Au nini chakula cha tziki navyopendwa. We represent our country with a national flag. This is Tanzanian flag with our food. Yeah. Swahili food menu. Amazing. Oh yeah, today I'm here to the Deshali's food, Swahili to the world. Actually, I'm coming to eat Tanzanian food. And the superwoman mwenyendo huyu hapa, another superwoman is here. Mwah. Na mimi mwenyewe ndio huyu hapa nimejaa vipele usoni. This is the little means of strong woman. Na ndio ndakuwa wapate hizo nanili. Yeah, ndio ndakuwa wapate. This is the menu. We have pilau tela, we have Swahili tela, vegan and jitanka. Eh, haya maneno mengine bana. Hizi jitanka na hizi ndo vinywaji, and Swahili, vegi, mboga mboga, pilau, yeah. Nini? Emu nini wali unapovutia jamani, eh? Kuna watu wanajua kupika jamani, afu sisi wengine tunajua kukoroga. Sisi wengine wakorogaji. Guys! Mwah.